Nimesema Wakenya wote wajitolee wakuje wasaidie. Pole sana kwa waadhiriwa ambao wamepata mkosi katika hii mvua. Tunasema Mungu awakumbuke, awape nguvu, na tunaomba serikali izidi kuongeza nguvu katika hii kazi ya kusaidia waadhiriwa. Na wale ambao walisemekana wanakaa kando ya mito, wajihadhari sana, kwa sababu hii maji inaonekana itaendelea mbele. Sisi zote tutegemea Mwenyezi Mungu, hata kama tunawapea chakula, nguo, mavazi na everything, na sanitary towers tumekuja nawe na kila kitu, na tunaomba waitumie vizuri, isifike kwa mikono ya wale wakora, lakini ifikie waadhiriwe wenyewe. Sababu sasa hii tunatoa vitu nyingi sana inapotea. Serikali iangalie sana vitu hizi ziingie mikono ya wale ambao wanastahili kupata. Na tunaambia watu wote wawe tayari kwa hii janga, iko kila pahali, mvua inaendelea kunyesha, wakue na hiyo tahadhari. Tumekuja kuleta chakula, tumeleta roli moja kama wazee, tumeleta nguo, tumeleta vitu, masahani na hizo vyombo vingine, tumeleta maziwa gari mzima, tumeleta boga, tumeleta vitunguu, tumeleta zile vitu ambazo labda watu wengi wakati wanasikia kuna mkasa kidogo huwa zinasahaulika, kwa sababu janga niliwahi kusikia kitambo kidogo kama siku kama 4 kabla hili janga lijatokea. Nikaona katika social media watu wakisema kuna demu huko inaweza leta shida, kwa hivyo watu wanatakikana waondoke. Na
kitu kimoja ningetaka kusema ni kwamba wakati tahadhari inatolewa, wakati kuna bio ya mgambo, wakati kuna jambo nimeambiwa tuhame, ningeomba tu, kwa sababu unaweza sema serikali ikuje ikuhamishe, lakini wakati umepoteza maisha serikali haitaweza kukuhamisha, labda itasaidia katika mazishi. Sana tu, sisi tufanye jukumu yetu kutoroka katika hatari. Wakati unaona hatari, hata wakati gari zinakuja, uone gari inaweza kugonga, hauwezi sema serikali ikuje ikusaidia kutoroka, unaondoka kwanza. Kwa hivyo tumeona hata watu wakijaribu kujipima nguvu hata na maji. Wengine wanaingia katika lori, wanasema haya, hii lori itapita kwa hii maji, hii lori yangu naijua, ninaifahamu kabisa. Hii lori ina nguvu sana, sijui hii lori imeudwa namna gani. Hakuna gari ambayo iko na nguvu, kwa sababu hii maji tunasema inabeba meli. Meli inabebwa na hii maji. Na meli iko na container hata 20,000. Na hiyo meli inakuja imekalia hiyo maji. Na wewe na basi yako na lori yako unajaribu kusema nitapita. Tunaomba watu kabisa tuwaze kushindana na maji. Tunawaomba kwa hisani. Tunaomba kabisa ukisikia kuna shida, ukisikia tu shida kidogo, tuwe toroka tu. Hata afadhali uache vitu zako, uende utafute hifadhi pahali pengine. Wakati mambo itarudi sawa sawa, unaweza rudi tu, kwa sababu unaokoa uhai kwanza. Sisi kama raia, wale wamekuwa na kitu wamelete, na tumeshukuru watu wote. Hakuna mtu anaweza katazwa kuleta kitu, hata kama ni nani. Mtu yeyote anapata kitu ya kuleta yalete. Sisi kama Mai Mahiu tumeungana pamoja kusaidia watu wazee wa Kikikuyu, watu wa vijana, kila mtu ameleta kitu ile aiko naye. Na ile watu wanakaa karibu na madamu, tafadhali nawaomba muondoke. Muondoke karibu na madamu. Na ile serikali imesema itatenga kiwango ya chamba kuhamisha watu hawa, ifanye haraka kwa wezekanavyo, kwa maana hatujui mvua itaisha mpaka lini. Hawatakaa kwa mashule for long, na wategee kiwango ya shamba pahali wahamishiwe hapo, ndio tuweze kuangalia kwa njia ile inafaa.